bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, anakutana na Sevilla kutoka nchini Hispania, na rekodi nzuri katika mashindano ya Europa League. Le Kombe wanapoingia wao huwa kama la kwao vile, maana kuna timu mbili ambazo huwa zinalisha kama sana Le Kombe, timu tatu. Kuna Sevilla hawa, kuna Valencia, lakini pia kuna Atletico de Madrid. Ni kombe hili kama la kwao la Europa League. Sasa hawa Sevilla ambao wamesalichwa mara tano wako Tanzania tayari, na kesho wanashuka dimbani kwa kabili ama kukabiliana na mnyama anayetisha mwituni pengine kulikote, Simba. Tayari Sevilla wako hapa na hii leo wameteta na waandishi wa habari. Kwanza tumsikilize meneja mkurugenzi wa utawala wa Sport Pesa Abasi Tarimba anasemaje kuelekea mchezo wenyewe hiyo kesho, wao kama wenyeji waliowaleta hawa Sevilla. Na huu ni mwaka wa pili tangu tumemaliza miaka miwili ya kufanya shughuli, lakini mtajua kwamba mwaka wa kwanza 2017 tumeleta timu kutoka Uingereza Everton, na sasa hivi inakuja Sevilla kutoka Spain. Maana yake kuna more opportunities, kuna nafasi nyingi zaidi kwa kusupportesa kushirikiana na TFF na wadau wetu walioko nje kusaidia mpira wa miguu wa Tanzania. Hivyo tunawakaribisha Sevilla waweze pia kuona local talents. Tunao Tanzania wako Spain, lakini Sevilla kwa sababu wamekuja wenyewe na wataalamu wao watapata nafasi watakapocheza na Simba, watakapotrain na Simba, kuweza kuona talents ambazo pengine zinaweza zikafaa kwenda kwa ajili ya kuendeleza zaidi. Tunashuhudia tuko na viongozi wa serikali, tuko na viongozi wa Tanzania Football Federation Fudaka. Kule na kwenye tunao wachezaji Spain bwana Hispania hiyo. Yuko Faridi Musa, lakini pia yuko Shabani Chilunda. Wanasakata kandanda la kulipa kule katika klabu ya CD Kibirif. Fudaka kabisa. Na mtumsikilize rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania Wallace Karia na msemaji Gio Sevilla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya mnyama Simba. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na Watanzania kwa ujumla tumefarijika sana kwa ujio wetu. Faraja yetu kubwa kwa vile hii ni mara ya kwanza kwa klabu kubwa kutoka nchini Hispania kufanya ziara katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tukawakumbusha tu kwamba shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania tuna mkataba wa miaka mitatu na ushirikiano na La Liga. Kwa klabu kutoka La Liga kufika nchini kwa ziara ya mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club ni ishara tosha kuwa ushirikiano wetu utaendelea kwa muda mrefu zaidi. Tunatoa shukrani nyingi kwa Sport Pesa Tanzania ambao ndio waratibu wa ziara yenu hapa nchini. Sport Pesa ni wadau wakubwa wa mpira wa miguu nchini Tanzania, kwani tumekuwa tukishirikiana nao katika maeneo mbalimbali na wameweza kutimiza ndoto ambayo ilikuwepo siku nyingi. Naam, ujio wa hao bwana unaimarisha uhusiano ulioanza wa TFF na La Liga kulina tayari. Boniface Wambura Mgoi na Kadio anaelekea kule kuhudhuria mafunzo maalum Hispania. Haya ni ujio wa Sevilla huo. Yusuf Omar Singo, yeye ni mkurugenzi wa idara ya michezo ndio chini ya wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Anasemaje juu ya ujio wa klabu ya Sevilla? Kwanza tulipopata taarifa ya ujio wenu tulikuwa mje mapema kidogo, tulipanga kutembelea maeneo yenye vivutio mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya ratiba yetu imebadilika, hivyo haitawezekana kufanya hivyo. Lakini tangu umekuja umeenjoy, na tunafikiri tunafikiria tena kuja nyakati nyingine. Tunahakikisha kwamba mchezo wenu wa kesho utakuwa mzuri. Tanzania ni nchi ya mpira, mwanzo wa hapa ni kwetu kwa soka, kwa hiyo bila shaka watamiminika kwa wingi siku ya kesho, na nyie mtashuhudia hilo. Nitoa rai yangu kwa wananchi wote kwamba wajipoteze kwa wingi ili fursa wenzetu Ulaya huko wanaiona kwa kelengani kidogo, lakini hapa Tanzania tukojipesa kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu na serikali wamepata vingilio vinakuwa vidogo kidogo ili watu washuhudie mchezo huu. Huyo ni mkurugenzi wa michezo kutoka wizara habari, utamaduni, sanaa na michezo, Yusuf Omar Singo akiteta hapo juu ya mstakabali wa mchezo kesho na faida yake, kwamba tunaona kwa bechi yetu au vipi, kama vile wanacheza playoff ya kuingia mashindano ya Europa League au vipi. Simba ashindo bingwa anacheza na Sevilla. Bwana asante sana, niondoke huko.